nimeona kuna sehemu zingine katika Jamhuri ya Kenya ambazo wakati wananchi wako na malalamiko wanachukua sheria mikononi mwao na wanavunja sheria. Na mimi nataka niwaambie kwamba tukiendelea hivi tutaharibu udhabiti wa nchi yetu. Juzi nimekuwa kule Isebania katika mpaka wa Tanzania na Kenya. Wakati wananchi ambao walikuwa na ghadhabu waliingia katika kituo cha polisi na kujaribu kuchukua silaha pale na kufungulia wafungwa. Vile vile kule Wajia tulikuwa na tatizo kama hilo. Vile vile pale Kericho nimeona vijana wengine ambao walikuwa na manunguniko fulani wamechoma mali ya umma na kuiba maduka ya watu na kuumiza watu kwa mawe na kuumiza hata maafisa wa polisi. Lazima tukomeshe tabia ya kuchukua sheria mikononi mwetu. Kama tuko na malalamiko, kuna njia za kuleta malalamiko, na njia moja sio kutumia nguvu ama kutumia uhalifu. Na mimi nauliza viongozi wote wa kisiasa, wa ngazi zote za kisiasa, wa vyama vyote wa kisiasa, lazima viongozi wajizuie kutumia wananchi kuvuruga amani ya nchi, kuvuruga udhabiti wa nchi, kwa sababu hatuna nchi nyingine ya kwenda. Kenya hii kivurugika, hatuna nchi nyingine ya kwenda. Kweli si kweli? Na wale wanasiasa wanajitafutia kura kwa kuchochea vijana, kuwapatia pesa, kuwanunulia pombe, kumwanulia madawa ya kulevya badala ya kuwatafutia kazi. Siku zenu henyi nyinyi zimehesabika. Na hii ni ya wanasiasa wa vyama vyote. Wale wako kwa chama ambacho kinaongozwa na rais, wale wako kwa chama cha upinzani. Kama wewe kiongozi utatumika kuchochea wananchi, kuvunja sheria, kuvuruga amani, sisi tutakukamata. Na hatujali huko kiwango gani ya ya kisiasa. Na hatujali chama chako. Ndiposa mmeona pale Kericho viongozi wengine wameanza kuandikisha taarifa kwa polisi. Nao ni viongozi ambao wametoka chama ambacho ni chama cha serikali. Kwa hivyo vyama vyote, hata watu wa upinzani, hakuna kiongozi yako na ruhusa ya kuvuruga amani na udhabiti na usalama wa nchi yetu. Kwa sababu usalama ukivurugika, amani ikipotea, hatuna nchi nyingine ya kwenda isipokuwa Kenya hii.